Okay, no foul, okay? Block the ball, block the ball. Okay, one more, one more. Oh, you can get. Block the ball. Yes. Yes, come on, come on. Andrew, ni wewe, eye on the ball. Edith, kuja ushield tu itoke. Mbonde tu huyo. Fourth line, Mari, Mari. Wongo. Chukua, chukua boli yetu. Ben, Ben, piga dude bana. Ni mtu alikuwa anapiga, nimepea mtu alikuwa na flash. Mawinga tu ndo mnatuangusha. And we just need a goal. Remember that if you draw this game, you are out of the tournament. If you win, good. You are qualified for quarter. So inafa tuweke hiyo nini. Hardness yetu kwa hii game. If you lose, it will beat me. Mesikia? Mesikia? Kubali kulose. Tuke win kwa hii game. Defensive yetu imesimama kwa. But hapa tu hizi maflanks zinatudamage. Strike niko sawa. Flanks. Tujaribu kujikomit. Flank iko na ball, ingia kwa space. Ingia kwa space. Nasikia? Kujikomit vile inastahili. Remember our training about formations. Hiyo tu na watu kwa formation. Kona ball iko into right flank. Left wing unapokuwa wapi? Ikiwa kwa left unafaa right ukuwe wapi? Only simple thing, na bao itakam. Mesikia, bao itakam, kituza piga time, but, doin? Pale vyo nimekuambia boli ya chini. Hawa tu agenda juu, na joge piga chini, ige kwa bao. Kuna kipa, ige boli za dawu. Wale wana, opponent wana kipa. Ukipata free kick, piga ground shot, boli ya power. Mesikia, piga ground shot, boli ya power.
game ni rahisi. Au ni hiyo chance moja nipata. Wame karibu atusko. Na hiyo chance imeenda karibu tusko hiyo imekuwa kwa flank ya 10. Ni second half taki kuwa na flank yote ikiwa weak. Ni wakati inakuwa weak. Remember that adiko game kupigwa bao itakuwa easy. Nisikia? So tujaribu. Tumangane hiyo design. Kaina pata, kaina formation. Wakati hatuna ball tunasema tunakampu defend. Wakati tuko na ball open your space, ikiwa pata. Nisikia? Wewe pita watu. Pita watu bao. Moral campaign bao. Sasa ndo kwa atamkeno. Rata. Sisi. Ai, sasa na kwa wapi? Mai kufanya kitu. Wallahi. Thank you.
Julius Kicho. Toa Julius man. Messi. Kumbuka imtona. Andrew piga. Sawa. Sanas control. Chukue bolu idu. Good. Nice. Anajifanya. Mashina mengia. Mashina ko. Viki. Kuna dani. Amevaa buti za climb man. Andrew pura. Guy Andrew. Play. Okay. Pika. Songa una kugonga. Sio nakuja mbele ya kamera na naeka kwa hiyo. Kama pita kama kichwa. Amekwisha. Anataka kumpiga. Kabibi. Iko. Edo mwana edo. Nami pigwa. Wiki mpudo kijana edo. Ton. Oi, come on. Basho. Refa naka. Vende, don't worry. Arun. Refa naka. Sabto red card mara moja tu. Benze. Andai. Miss. Andrew, na nguvu. Pega ding. Ugali tumia. Okay. Tumia ugali. Tumia ile mchele yenye ulikula juzi usiku.
bunduki kipa meba. Paka sahi. Kipa meba na jua. Biga, biga. Sawa Dwayne. Uni mzae. Jadi wiki. Eyo nduki enya na gonga. Under 18. Aya. Why? Kwanza wiki. Kwanza jak. Wiki ya sasa. Sorry, Messi. Messi bu. Vita shota hapo ya. Kai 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 kai. Ondole. Usa sana najua kitu. Wiki. Wewe unajua nini nafai kufanya? Kidungi. Kidungi. Suki shaka, vuna kukavo uwezi. Sudunge. Hapo mbele ni ya nini? Bora ni bao, bora ni bao. Bora ni bao. Na utaoneka, oh, ufai kuonekana wewe. Kite mamati. Naonekana shida. Wala hii simu. Rrrr. Iyo, chike kichwa. Sa, tumia ugali. Tumia ugali kupika kichwa. Bare, ah, bare mama to. Kichwa. Ay. Nice old wale sija camera. Julius, kidungi. Wanajua camera mana wacho wanajua. Wale ndio achilie simu nikukimbize. Achilia. Acha tu. Ai wewe! Kama satani wewe. Nivalishe. Ai wewe. Aratuma. Waratuma. Kuchedi pia la. Kwa best. Ah. Pika hiyo bolo topa. Baas. Jo sapewe. Jo peleka. Jo. Wiki zi aja kushu. Wiki kidungi. Kidungi. Ah, sasa na kavni. Iish. Nimeyona. Imendaje. Imenda yupi. Wango. Hasan. Hassan, Muslim. Ah, Miss Jim Muslim, what you mean? Man, okay, man. Police, you come here. I put Jimmy Jerry book camera. Jerry,